وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنام ومصباح الظلام ورسول الملك العلام صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه الكرام. أما بعد أوزانغو nawajibika kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameneemesha kuwa pamoja nanyi katika hafla hii. Namshukuru Mungu sana sababu kuwa katika nchi hii ya Uingereza, kuwa katika maeneo haya ambayo mpo nyie ndugu zetu, kaweza kuyashika mambo haya, mkayahuisha mambo haya, na kuyahuisha kwa maneno, kuyahuisha kwa vitendo, mpaka wakati kama huu, kwa kama hivi. Nawajibika kumshukuru Mungu sana kunikutanisha nanyi mkiwa katika hali hii. Niwashukuru nyote pia kwa kubaki na ithibati, kubaki hivi mlivyo pamoja na awaiki hizi, na hivyo ndivyo Uislamu unavyotaka. Bwana mkubwa Sayyidina Yusuf alayhi salam, pamoja na kuwa yuko jela, mazingira ya jela tunayajua, lakini pale pale anaanza kufanya dawa ya sabiba yasijini arbabu mutafarrikuna khair. Sasa kile kitendo cha kwamba uko katika mazingira magumu alafu bado ukaendelea kulishika lile jambo zuri, kwa hakika ni kitu cha kupongezwa na kuombewa Mungu. Kwa hiyo ndugu zetu, tunaamini kwamba nyie mmetushinda sisi, natakiwa sisi tutawasali kwa jaha zenu. Huenda sisi yale tunayoyafanya huenda ni kwa sababu hatuna mengine, lakini nyinyi kwa 100% mnayo mengine, lakini mkayawacha hayo mengine ili mfanye haya. Kwa tunaamini kwa majiji ni watu waheri, ni watu bora. Mwenyezi Mungu awalipe kila la heri. Amen. Ndugu zangu, sehemu ya hutuba yangu Sheikh Ayub ameichukua tena kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo sitagusa huko sababu amenifariji sana, na hasa alipozungumza kitaalamu zaidi. Mungu amlipe kila la heri na yeye. Amen. Nataka nikumbushe machache. Kwanza tukumbushane kwamba kutokana na mazingira yetu maulidi yanatakiwa yaongezwe idadi, kwa sababu tunapokutana katika hafla kama hizi, moja katika jambo kubwa sana ambayo tunalipata ni hili jambo la kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na sisi kwa maumbile yetu ya ubinadamu tunateleza sana. Kwa hiyo kama itakuwa tumekaa mwezi mmoja, kuna maulidi mbili au tatu, ni rahisi kukumbushana yale maeneo tunayoteleza. Kwa maulidi hizi ziongezeke sana, zifanywe sana, na wala sisi tusihuzunike tunapoona wanatokea watu wanayapinga. Tusihuzunike, ile ndio ishara kwamba hili ni jambo zuri. Haiwezekani kitu kizuri kikosa mtingishiko kidogo. Kwa hiyo sisi tushukuru kuwa katika kundi hili, tushukuru kuwa katika kundi la watu wa maulidi, na wala usipate tabu ya kutaka kutualia ilmu ambayo pengine hukuisoma, kwa sababu masala ya kupambanisha hoja kwa hoja ni uwanja wa ilmu. Kuna kipindi tumia tu hoja ya kuzaliwa ya kiakili. Maulidi nasoma na nitahudhuria maulidi kwa sababu wazee wetu walikuwa wakisoma na kuhudhuria maulidi. Inatosha. Sasa yule atakayesema kuna aya inasema wakiambiwa wao fuateni Mungu au fuateni alichokiteremsha Mungu, wao wanajibu bali sisi tunafuata kile walichokiacha baba zetu, walichofanya baba zetu.
hoja hii ni hoja ya msingi kwa kumzingatia baba yake yule anosema. Kwa sababu aya yenyewe inaishia hivi, hata kama hao baba zao hawajui kitu wala hawakuongoka, ndivyo navushia. Sasa wewe unaposema kwamba mimi nasoma maulidi kwa sababu tumewaona wazee wetu, tumewaona mashehe zetu wa zamani, mtu akisoma hii aya haikai hapo, haifiti hapo. Kwa hiyo usimwachie akaileta aya mahala ambapo sipo. Ukichukua hiyo aya ukaiyomanisha na Habib Umar bin Smith na Habib Ahmad bin Smith na Sheikh Suleiman al-Alawi, Sheikh Burhani Mukalla aliotunga Alfia bin al-Mukalla, uwezi kuchukua hiyo aya ukaibandika pale ukaihusisha aya hiyo na Sayyid Ali Ahmad Badawi aliotunga Nuzhatun Nazar, aliotunga Nazm ya Nukhbatul Fikr, Nuzhatun Nazar, aliotunga Billatul Uwam, aliotunga Khairu Nida Nazm ya Qatrun Nada. Alafu atokea mtu mmoja tu mjinga bwana muhuni anasoma aya anaipambanisha na hao mashehe akiwapeleka motoni, usimkubalie. Akili tu. قد فاز من صلى على الحبيب محمد صلى الله عليه. طيب wewe itabaki kwako ni hoja ya msingi na kwenda maulidini kwa sababu wazee wetu walisoma maulidi, wengine wamekufa wakienda maulidini na wazee wao walisoma maulidi, wengine wamekufa wakiamini maulidi ni jambo halali. Hoja hiyo wewe inakutosha hiyo. Habari ya aya kwamba kuna aya inayosema wakiambiwa, kwanza ile wakiambiwa lazima wajulikane waliambiwa kina nani. Hii aya ni ya makafiri, sio ya Waislamu. Sio Waislamu ni muwahidi. Sio tunaamini la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allah ala Muhammad. Allah salli alayhi. Katika moja ya makosa ambayo sio tunayafanya watu wa kitwarika ni kumkubali mtu akaichukua aya ya kafiri akubandika nao, naona ipotea. Mrudishe mwenyewe. Taib. Ndio. Hii aya inahusiana na wewe. Taib. Tuelimisha start. Na hata ikifikia kwamba angalia hekima ya Mwenyezi Mungu kwenye kuzungumza. Sema hivi, hata kama hao baba zao hawajui na wala hawakuongoka. Hawajui na wala hawakuongoka. Sisi hawa baba zetu wanajua na wameongoka. Kwa ile aya haiwezi kuwa yetu. Sisi bado hoja ya msingi itabaki. Tutasoma maulidi, tumewaona wazee wetu wakisoma maulidi. Allah. Habari ya kukaa mezani, kwamba unaweza kukaa mezani sasa ukawa unajadiliana, hiyo sasa ni mauhiba nyingine, ni uwezo mwingine. Kwamba hebu wewe unakataa maulidi kwa hoja ipi? Kama unakataa maulidi kwa sababu ya kasoro nyingi, tushirikiane tusiondoe hizo kasoro ili upate kuja maulidini. Lakini kwa sababu ni mtu kibaraka aliyetumwa kazi asiyoijua mwisho, unaweza wewe ukashiriki kazi ya watu ya ukibaraka, lakini hujui kule mwisho, unatumiwa kwenye jambo usilolijua mwisho. Kwa kuwa hujui jambo lile mwisho wake lipi, unawasaidia watu kazi yao, wakifika kule mwisho leo hukuhusika, unaingizwa kwenye tundu ambayo wewe haikuhusu. Wapi na wapi wewe na kumdharau Mtume Muhammad? Wapi na wapi wewe na kuwadharau masharifu? Wapi na wapi wewe kuwa katika timu ya kutukana mashehe? Ni kwamba umeingia kwenye jambo si lako, ila ulijue mwisho tu. Kwa hiyo nasisitiza sana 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 kwamba sisi hoja yetu ya msingi ya kusimamia mezani, kwa nini masomo maulia? Maulia yanafaa sana kwa sababu tumewaona wazee wetu wakisoma. Lakini Mungu asema mnafuata wazee wenu, ni kweli, na aya inawakanya sana wale ambao wanafuata wazee wao ambao hawajui wala hawakuongoka. Sisi wazee wetu wanajua na wanaongoka. Kwa hiyo ni hoja kuwafuata wao wazee. Matu wazee manake ni wazee wa kiilmu, wazee ambao waliutetea Uislamu, waliupenda Uislamu. Huyo mzee Burhani Mukalla, maana ama shekhe tuleta wazee. Mzee Burhani Mukalla ametunga Alfiatul Wadhiha, ile
alfiyatu min almukalla, yale ile ilmu ya nahau mtu anaijua mpaka anaitungia nyimbo. Anaisoma kinyimbo nyimbo ile ilmu ya nahau. Hajui huyo? Anajua. Ala. Na ilmu ya mustalah alhadithi ni ngumu. Wewe chukua ile nukhbatul fikr iko mwisho kule katika subulu salam, iko kule mwisho. Nukhbatul fikr. Alafu nukhbatul fikr ule Saidi Ali Ahmed Badawi imemjia chini mpaka itengenezea wimbo unaitwa Nushatun Nazar. Nushatun Nazar manzumata li nukhbatul fikr. وخبر الآحاد وخبر الآحاد إن عدل النقل وتم ضبطا فيه الإسناد التسل وليس ذا شذوذ من معللا صحيح أين ذاته الجلال ومن تفاوت بذي الأوصاف تفاوت الرتبة فيه وفي من ثم تصحيح البخاري قدما فمسلم فما على شرطهما الكتاب كثيرة كنا أبيات زي كما 180 na mtu eti huyo hajui eti alafu wewe unaogopa kumfanya hoja. Wakati huo anatengeneza nyimbo. Allahumma salli wa sallim alayhi. Barakallahu fik. Yani ile ilmu imekaa kichwani, ule mustalah umejaa kichwani mpaka aona auzungumze kinyimbo nyimbo. Yani hajui huyo. Alafu wewe mwenye mtu wako unakubali kama mtu wangu hajui. Lakini mwenzio yeye anapenda watu wake bana kama qala al-Albani. Wewe wako unampokea, wako yeye anamtupa na wewe unakubali. صلوا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وحجة كبرى يا مولدي سما وزي وان سما وزي وان na wale wazee ukitaka kufahamu kwamba wale wazee waliongoka na walikuwa wa kweli, angalia wale wazee zile tabia zao za kijamii zilivyo nzuri, tabia zao za muamalati, walipokuwa wazee wetu wakiuza, walipokuwa wakikodisha, wakiazima, wakiishi na majirani. Anakuja mtu bana hata muamala na jamii hana, Muislamu mwenzake anamtazama kwa kununa, hata ile sadaka ndogo ile biwajihi mtalki pia haiwezi. Wewe unakubali kumkata huyu mzee wako anamshika huyu? Sallu ala Muhammad. Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi usikose radhi za wazee wetu. Naona. Simoni ya fa sana. Wazee wetu. Tumeona wazee wetu sisi wakisoma. Tayari. Tumemuona mzee fulani akisoma. Ah, lakini bwana mtume anasema ah, huo si mjadala wa kishehe. Kama huweza na mjadala wa kishehe utembee. Maana moja katika makosa yetu ni kuingia masuala ya ilmu tusiyaweza na kujadili kilima. Hapana. Lazima tugawe, lama tugawane kazi. Leo kuna matukio yanatokea ukienda kiwandani kama mimi msemaji wa hilo bwana. Msemaji wake ni fulani. Mimi bwana uwezo wangu mwisho hapa. Hata hospitali ndo mbele hapa tumeshinda. Vipi Muislamu leo kila masala anajua? Kwa badala yake unampokea yule mwehu, inafikia pahala sasa wewe unalazimika kujibu ambacho wewe hukiwezi. Unawapotosha wanachuo sasa. Una timu yetu unaifanya inadhoofika timu yetu. Sisi timu yetu haishindwi hii kwa sababu walio mbele yetu walikuwa wa Mungu. طيب كله حكوا طيب بابا مولينا wazee wetu pata kwa ah walau kana hiyo ni aya wazee wako wewe maana wazee wako wewe ndio walipotea wazee wako wapotea inaweza kuwa ni hoja hiyo aya lakini kwa mzee wake yeye na wanakubali طيب sababu kwa mtu na kwa mzee wake yeye subhanallah. Uislamu umefundisha huruma, Uislamu umefundisha kupendana, Uislamu umefikia pahala. Hata kile kitabu tukisoma bwana mkubwa Saidina Nuh alayhi salam, bwana mkubwa alifikia pahala, wewe Mungu mimi mwanangu huyu, angalia shafaka ile huruma ya mwanawe. Lakini wallahi jambo lile kule ukiliingia lile huku Qur'an yasema warhamu huma kama rabbayani swagira, yani ndani ya moyo wako iwepo huruma ya mzee wako, unapenda mzee wako. Lakini ukiingia kwa watu wale, mtu anamtaja baba yake yuko motoni katika lugha nyepesi. Yaani hata ile mahaba na baba yake mzazi hana. Allah. Kwa wazazi kwa motoni bwana. Usamuulije wale wazee, wazee wa hitima,
sisi wako mtolba labda Mungu asamee wale wazee ah eh. Subhanallah hata ile mapenzi ya mzee wake mtu hana Allahu akbar ya Allahu akbar ila ni kuonyesha kwamba huyu hajui yafanyalo huyo asaidiwe ndio kuna nirudie kusema kwamba mambo haya endelee na hoja yetu kubwa nini baba wazee wako baba zangu walikuwa wajinga sio wajinga au wazee nilokutajieni si wazee wa maskara ndio Yo Said Ali Ahmed Badawi ambaye ni mzee tumemuona hizo ilmu ambazo amestabahari kiasi hicho uwezi kusema kwamba alikuwa hajui alafu huyu ambaye yeye anajua hawezi kuongea na wewe hata Kiarabu cha robo saa hawezi kwamba wewe sema Kiarabu alafu mimi nitakuwa namwangalia fai mafumuli nani tamizi jawabu ya in haijaja jawabu la sauti kujua la jawabu la haijaja kama za maneno ana uwezo huo alafu anawatuka na mashehe kwa haja yenu ni sifa Mungu ulaya mbona baba wazee wetu wamesoma haya wazee wapotea wala kwa wewe ndio ndugu zangu nirudie kusema maulidi katika uwanja wa meidani ya ilmu wakikaa mezani watu wa ilmu imekosekana hoja ya msingi ya kuiharamisha imekosekana wallahi kwa sababu tusiseme sisi tuwaseme wenyewe waliojadiliana pande mbili alafu ukisoma huu upande wa maulidi unagundua una hoja za mashiko kwa sababu wale ambao hawataki maulidi wameshindwa zile hoja za msingi walipotia kasoro kwenye maulidi kwamba kuna kasoro moja mitatu wataalamu wamesema hizo kasoro fadhwa tuzikubali zipo lakini zinaondoka hizo kwa sababu mtu yoyote anayeharamisha maulidi haharamishi kwa nafsi anaharamisha kwa kiasi siku zote kiasi kinakwenda na ila na ila ikikosekana hukumu haiwezi kuwepo kwa sababu akiharamisha kwa nafsi itabidi maulidi za mtu alikuwepo lazima haramishe kwa kiasi afananishe aseme mpaka unganishe kama ila ni hiyo wanawake wanachanganyikana basi wanawake kwa pembeni basi matumia hela nyingi tafanya maulidi bila pesa sasa na kesha mpaka alfajiri hamswali haya basi maulidi nusu saa ah kuna baadhi ya sifa humu kwenye baraza nje sio sawa sawa tuziondoe tuweke zile nzuri sasa kwa sababu katumwa mwisho yote sasa maulidi haya bwana zama za mtume hayakuwepo kama ni kweli kwamba zama za mtume hayakuwepo yabidi ukae chisa tusaidiane kwenye kueleweshana kidarasani sasa sio tumeambiwa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafa kama tanen na mwenendo wangu ule mwenendo wa mtume ule ni sehemu ni ilmu ule ni dira ni hoja ule mwenendo wa mtume ni eneo gani mtume alipata kulikataa jambo kwa sababu hakulifanya ikiwa atakataa jambo mtume kwa sababu hakulifanya itakuwa katika mafungu ya hadithi takriri haipo kwa sababu takriri siku zote ni hadithi ambayo mtume hakuwa muasisi. Kwa muasisi wengine ndio takriri. Takriri anafanya mwingine. Sijui mshaka. Muasisi kwa nini wapo? Takriri mfanyaji ni mwingine. Qaulu nabiyina alhadith. Namchukua Said Ali tena. Natabaraka kwa baraka zake leo inshallah. Qaulu nabiyina alhadith. Wastaqarr. Qaulu nabiyina alhadith wastaqarr. Allah. في الفعل والتقرير والوصف الأثر الله وسنة عن بعضهم كذا الأثر الله وكل هذه يرادف الخبر الله قول نبينا الحديث طيب واستقر في الفعل والتقرير طيب أتكيسما مولي يا نتومي هكو صوما كوي هيا فايما نتومي هكو فانيا هوي هونجيكي صومي kwa sababu haelewi kutokufanya kwa mtume si hoja ikiwa kufanya kwa mtume kutakuwa kufanya kwa mtume kweli hoja kwamba lazima afanye itakuwa sok takriri katika mafungu ya hadithi haipo na takriri inakubalika na ulama wote wa hadithi sadaqt kwa hiyo hakuna sunna ya mtume kulikataa jambo kwa sababu hakufanya mtume anakataa jambo baya anakubali jambo zuri kwa hiyo wanashtakiwa na kuyachukua maulidi ukayaweka pale tena maulidi yenyewe ya somo nalo nakataa wenyewe wasafi hawakusana na wanawake hawachanganyika na wanawake hao kabisa
wala hawakesha alfajiri wenyewe kwa ibada alafu wasome wao peke yao tu tena hata kama wasitumie barzanja tafuta kitabu kingine maulidi siku nyingi alafu wasome maulidi mpaka haramu utakujaje kwa sisi timu yetu ya mashehe zetu imeshinda juu ya maulidi Allah takbir Allah ni za msingi na wanaokataa maulidi hawawezi kusema juu ya uharamu wa maulidi kwa sababu wanaharamisha kwa kiasi zina hilal za kuharamishia zikikosekana lazima waje maulidi mbili itabakia tatizo la mtu mwenyewe tu vile alivyo kwa sababu mabwana walipotuambia kutokezea mara moja moja ile kadi ya taklili wa takthiri ile kad tunkiru al-ayn wa ash-shams min ramad ile kadi ile kama tukisema kadi ni ya taklili taklili kwetu kule ile kad tunkiru al-ayn wa ash-shams min ramad wa tunkiru al-fam ta'am al-ma' min saqam ile kadi kwa maana ya taklili ni kwa huku kwetu kule kule usijaa taklili kule Tukona kadi yake kawaida hii kadi kija mahala gani atakuwa takfiri na taklili. Ni tunaangalia fili tunaangalia munasaba. Kwa hiyo kama kuna mtu nadhibitishiwa kwamba anaweza mtu kukataa ladha ladha ya maji. Ladha ya maji kwa sababu yeye ana homa. Ladha ya maji unaweza kukataa kwa sababu na maji kiasi na kuna machungu. Sote tukiuma kule kwa malaria tunapata magonjwa. Ile maji ukinywa yanakuwa machungu. Na hata mgonjwa malaria utokezea unamfungashia majusi. Kwa sababu yeye anasema maji machungu. Lakini ukiyanywa wewe maji kiuhalisia sio machungu. Kwa hiyo hapa kazi ngumu si kutengeneza maji, ni kumtengeneza yeye. Tayeb. Mgonjwa. Ndio, ndio, ndio. Maji sio tatizo. Kwa sababu maji haya wakinywa watu wote hapa matamu. Ila huyu yeye akinywa sema machungu. Tunamnunulia juice. Lakini tusiache kumpeleka hospitali, atiwe madripu, atiwe hivi ahudumiwe ili aweze kumudu kunywa maji kwa sababu maji hayana tatizo. Tatizo ni huyu ana homa na matatizo huyu. Tayeb. Kuna mfano mwingine ni mbaya lakini sasa ndio mfano. Dada yetu akiwa katika hali ile ya ujauzito. Kutokezea kile chakula kitamu kikawa kinanuka. Kwa hiyo unalazimika kile chakula kama wewe unakipenda ukichukua kile chakula ukakile pembeni huko au ukisogee pale. Kile chakula. Sasa huyu Allah akimsalim salama akapatikana mtoto. Baada ya hapo kile chakula kinarudi kwenye ladha yake ya kawaida. Sasa kazi ya kumvumilia huyu na kumwambia kwamba hapana hiki hakinuki ni wewe tu kidogo na jambo fulani Allah kikusalimu salama kitarudi kwenye utamu wake hiki chakula hakinuki tatizo tayeb Allah sasa kwa kuzangu maulidi kama maulidi usisumbuke nayo usumbuke nayo kwa tafsiri ya kuwatengeneza wale lazima tuwaambie kwamba sisi tunasoma maulidi kwa hoja lazima tuwaambie kwamba juu ya hoja za kuhalalisha maulidi hatuna hofu na mtu yoyote kutoka popote iwe tu hoja ni elimu kwa wale tu wajenge kwamba maulidi yatathibiti kwa sababu kuna hoja dhaifu kwa ajili hiyo basi tuwasomeshe wale ili wafikie pahala wakiambiwa hii inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala hii haiwezi kuwa amu ikaachwa na uamu wake hii man sanna fi islam sunnatan hasana ni khasi inaifanya ile isiwe amu kwa hiyo ile ni amun makhsusun ifikie hao tunaosema nao wanauelewa wa hilo kama hatukuwapeleka madrasa itakuwa vigumu kusema hii ni amun makhsusun alafu wakaelewa unachokusudia itakuwa tabu lakini tukimsomesha vizuri tamwambia Kiarabu chenyewe kina huo muundo wa amu makhsusu hadithi zina muundo wa amu makhsusu Qur'an yenyewe ina muundo wa amu makhsusu kwa hiyo msomi wa ilmu hawezi kuikataa amu makhsusun utakachoulizwa kitaalamu hasi yake iko wapi inayofanya hii isiwe amu lazima uitaje wao tuwasomeshe
tuwasomeshe, tuwasomeshe vizuri, tusiwasomeshe kwa kuwadanganya dangana, kwa papasa papasa, na kuona kama vile kule kwetu msomi hata wazee hivi soma bwana utuzike bwana tayari fikra yao ukipata mwanao msomi kwa ajili ya mazishi, tuache fikra hiyo. Au asome kwa sababu sisi alhamdulillah leo kuna ndoa, lakini hatuiti shekhe bwana, shekhe tunaendani bwana. Maana yake kwake yeye elimu ni kuozesha na mazishi, ikizidi sana dua jambo la tatu. Hapana, lazima Waislamu tumsome Islamu. Tumsome ilmu vizuri, ifikie mtoto wa Kiislamu anaweza kustambiti masala, anaweza kujigamba na Uislamu wake, anaweza kaeleza muamalati kwa mujibu wa Uislamu, kwa sababu muamalati wote kwa mujibu wa Uislamu ni nzuri kwa kweli. Lakini si mpaka mjulikane. Kwa tuwasomeshe watoto wetu vizuri. Na hasa nyinyi ndugu zetu ambao Mwenyezi Mungu kwa kadari yake nyie mmeitekeleza hadithi ya mtume kwa vitendo. Al-ibadu ibadullah, al-biladu biladullah, wal-ibadu ibadullah. Fahaythuma asabta khairan fa'aqib. Asema hii miji ni miji ya Mungu hii. Na waja ni waja wa Mungu. Popote ukikuta khairi fa'aqib, kaa hapo. Neno khairan lina maana pana sana sana. Kuna khaira maana ya mahali lipo khaira ya maana nini, lakini sasa tayari mshakaa hapo tayari. Sasa hawa kuwatengeneza hawa ili wafikie pahala, hawa wakiona utamaduni wa wenyeji wasema utamaduni huu haufanani na ule wa Uislamu walitufundisha baba. Kama hana ilmu atakuwa hana gavana ya kukimba ule utamaduni. Vinginevyo hajamwona na Yesu mmoja akanyolewa kipa chote tabakisha kinyunju kama jogoro. Na ukitaka kumzuia na yana miaka 18 badala yake utaweza usinye uone 99 sisi kwa mlivyo huko sisi kula alhamdulillah kwa finya kwa piga kula. Lakini hii msema jifanya mkakumbuka kula kwa mtia mtu mangumu utafungwa. Sawa yake mpe ilmu, ukimpa ilmu hawezi kunyoa kinyunju. Ukimpa ilmu hata kuchukua wewe kutafutia nyumba. Maana tutafutia nyumba akishaona mzuri mtaka kutabu kustaafu mstaafu nyumbani malifuja na kupeleka serikalini. Alafu na wewe unalelewa na serikali na wewe alafu unachukua watoto wako unakumwamkia baba yako siku ya mapumziko ya Jumapili baba yako mzazi. Ukifika kule baba mzazi ana hamu na wewe, ana hamu na wajukuu, unamwacha peke yake, anakuwa mnyonge, hana kwa kwenda. Na lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi kama hamtawasomesha watoto dini, watakufanyeni zaidi hayo. Lakini mkiwasomesha dini, atapenda wewe baba yake uwe karibu ili achukue pepo. Sikaambiwa, ridhallahi fi ridhal walidayhi wa sukhutullahi fi sukhutil walidayhi. Akijua ya kwamba radhi za Mungu zinapatikana katika kuwaridhisha wazazi wawili. Machukizi ya Mungu yanapatikana katika kuwaudhi wazazi wawili. Elewa yule mtoto hawezi kukupeleka wewe kambini. Mtakufa pamoja nyumbani kwake. Elewa atakupembejea, atakunyenyekea. Hata kufanya wewe ni mtu ambaye huhitajiki, ukakae na wenzako wasiohitajika ungojee kifo. Hatofanya hivyo kwa sababu elimu ya dini anayo. Anajua heshima yako wewe. Anajua kwamba wewe ni mzazi wake. Anajua kwamba akikukosea wewe hapati pepo. Anajua kwamba akikukosea wewe hata dunia yake inaharibika kwa ile elimu uliyompa. Kwa hiyo kama kuna jambo ambalo liko kwenu hivi sasa la kufanya bidii zote ni kuhakikisha watoto wa Kiislamu wanausoma Uislamu. Na nyie mfahamu kwamba watoto wenu wakienda mashuleni wanachanganyikana kwa Kizungu kule. Kwa hiyo hawa kuna uwezekano wakawa ni mashekhe wetu wa kutupelekea Uislamu mashuleni. Kwa sababu wanakaa mtu wenzao kule. Wakiona zile tabia zao za Kiislamu, maneno yao ya Kiislamu, wakiona namna wanavyostashi kwamba hapana Uislamu hautaki hivyo. Wale wazo wakasema, "Uislamu ndio nini? Mimi ndio dini, dini ya baba yangu, mwalimu wangu atusomesha." Wanaweza kuupenda Uislamu kupitia hawa. Tusitaki sisi leo, sisi leo tumelima. Hatuwezi kuvuna sisi. Tuweza kulima sisi wavunaji wakawa wale. Lakini sikuwasomesha basi. Huyo ndugu zangu, ingeni mkakati.
kubwa, sio wa maskara, ili watoto hawa ujue Uislamu, wasome Uislamu, waujue kwa dhati, sio wasome kwa maana ya kwamba watakaupata shekhe huko. Umsomeshe tu Uislamu aujue, kwa sababu Uislamu unapenda watu waujue Uislamu. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, wa man arada huma fa alayhi bil ilmi. Hakuna mazingira uko pa kusoma, hakuna. Kwa tuhakikishe watoto hawa tunawasomesha Uislamu wao, wamjue Mungu wao, wamjue mtume wao, kwa sababu wakijua Uislamu hawa watakuwa ni watoto bora, ni jamii bora inayokimbiliwa. Leo sisi tukipata fursa kwenye maharusi, kazi yetu ni kuelezea sifa ya mwanamke bora. Fanfar minati nini? Unasema sana hiyo. Mwanamke bwana anaolewa kwa mambo manne bwana. Tumkahul maratu li 40, limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha. Fanfar minati nini? Pata mwanamke mwenye dini. Lakini wakati naisoma hiyo hadithi pale harusini haisaidii kitu. Sababu pale hatengenezi bibi harusi pale siku ile. Bibi harusi atengenezwa nyumbani kwa malezi ya babake. Ndio tulimwambia mzazi kwamba mtoto wako msomeshe dini ili awe dhatu dini. Akiwa dhatu dini, huku nako anaambiwa dinna atahu man tarbauna khuluqahu wa dinahu fazawijuhu. Akikujieni kijana ambaye mnairidhia tabia yake na mnairidhia dini yake, mpeni mke huyo. Inaonekana kazi ya kumtengeneza kijana na kazi ya kumtengeneza binti ni kazi iko kwetu. Na watu wawili wametoka dini, watu wawili dini. Tukawafundisha hiyo dini yenyewe? Tayeb. Kama hatukuwafundisha dini yenyewe, atakachokuja yule mchumba utampokea kwa sababu mweupe, kwa sababu ana kazi au ana sheria. Lakini hutampokea kwa sababu ya dini. Na watakiwa umpokee kwa sababu ya dini. Ili akishakuwa na dini akuletee mtoto mmoja huyo, mtoto mzuri sana. Bana huyu mama ni fasal bidhati dini, dhatu dini. Bana mme naye tarudhauna khulqahu wa dinahu. Huyu atakayezaliwa ataitwa waladun salihun. Huyu dhatu dini na yuko tarudhauna khulqahu wa dinahu. Atakayezaliwa akiwa ni dhatu dini ndio yadhuuna. Bana mtume anasema katika mambo matatu, alidha mata ibn adam qata amalu illa min thalath. Wajabu waladun salihi yadhuuna. Walimu wetu hawa watufundisha sema hiyadu lahu laisa biqaid. Sio lazima eti akuombee dua. Hata kama hakukuombea dua, utapata thawabu kwa sababu wewe ndiye uliyemlea. Wewe ndiye uliyemjenga hayo mazuri afanyayo. Yesu ana. Nafanya hivyo kweli? Wewe ni jambo la kukushana ndugu zangu. Ile watoto kuwasomesha dini, hasa ni wenzetu ambao changamoto zetu zitakuwa kubwa zaidi kutokana na mazingira. Kwa hakikisheni katika kitu ambacho kipo shughuli mwenu ni watoto wenu kuwasomesha Uislamu. Hatuwezi kuambia mwasomeshe shule, ile si mnayo, mtahsilul hasil hiyo. Hatuwezi kuambia kule, tuwaambia ile mbona alipo. Na wakisoma wasome kwa kweli ili waweze kukabiliana na changamoto.